Mimi ni muuzaji wa maembe hapa mango Eastleigh mango traders. Mimi nauzia customers, Nimeshaanza kuuza hapo kutoka 2015. Kwa sasa nimekuwa ile faida nimepata, lakini kwa sasa hii kazi imekuwa chini kidogo. Na jaribu kung'ang'ana like pana watu wanakupesha ama tunauza za singine, lakini mimi kivyangu sikopeshangi maembe. Ninapeana cash kwa sababu saa zingine unaona ukipea mtu kama kumpea kwa loan ama credit anaweza enda huko kwa challenges ni mingi, kwa sababu ataenda kukuambia maembe ilienda ikaharibika, kwa hivyo zitakupatia pesa yote, utakupatia nusu. Unaona vile sasa mtaanza kusumbuana na wewe pale shambani ushalipa cash. Sasa ile pesa utaipata, mtaanza kusana, mwingine unampatia anaenda anapotea kabisa. Sasa hiyo inaisha hivyo. Sasa mimi sasa mimi napivanga badala kuuza hapa ni cash tu. Sumbuana na mtu. Hapa nimefanya kama miaka 10 na kitu. Kujanga na kwa maembe na tumia customer. Kununua pesa kuja nalipa mwenyewe. Baada ile yangu. Hapo uwe trustworthy. Dadari mzigo. Kujanga kwa mtu, kujua kwake wenye ana nguvu ya kulete, natuma mahali kama Mandela, Mayale, labu na kewa pesa, natuma mzika. Hapa ndio nipatanga mzigo yangu ya kila siku. 20,000, 90,000. Wakati soko inakuwa na matunda mingi, maembe, na pia avocado, kuna ile tunaitanga zajula. Nawekewa kwa mkoko, unaezabiwa na mwenyewe, unazikizana, unaenda kuuza. Sasa ile imebaki, anakuja kuhesabu, anatuanisha kwa mahesabu, nampea pesa sasa ili kuuza. Sasa hiyo ni ile wakati maembe, lakini saa hii ni kungumu saa hii. Maembe hakuna kwa hivyo kidogo kidogo. Kuna wale wamejulikana, wamekaa hapa sana, wamejulikana na tabia zao. Sasa unapewa, unahesabiwa, anaenda anauza, analeta ile pesa. Sasa mwenyewe kuna ile anakulipa. Unaona? Sasa inakuanga hivyo. Na hiyo tunaandaa kutoka kitu kama saa 7. Sasa unaweza zigizana na mwenyewe, kutegemea na venye utauza mingi, atakuja kulipa vizuri. Lakini mshahara wako itakuanga kuanzia 300, 400, 500. Maembe natoaga kutoka Tot, Mombasa, Kilifi, Malindi, Ukambani na nili Maragua. Nauziaga sana wa Somali. Inaenda Mandera, Wajia, Marsabit na Garissa. Wena tunakuja tunachukua, tunapewa na mama fulani au baba fulani. Tuna mwenyewe anakuja analipa. Ndio anakuja akilipa, tunafuga inaenda. Nimekuwa hapa kwa miaka 4. Kuna changamoto mingi sana ila tu kung'ang'ana. Peananga tunakaushwa. Inamaanisha kuna wale utapea watalipa. Kuna wale utapea watalipa. Hakuna ile hatu unachukua kwa sababu ana utamfanya nini? Hakuna. Unaachilia tu naende. Sana. Mingi sana. Ugini nisha ikaushwa 10,000. 10,000 nisha ikaushwa hivyo. Unaikaenda, kakunywa maji.